Yes, ayong ngoba iendelea after this. Meanwhile, niko nataka kuongelea kuhusu hii mivalile ya nguo. Hii mivalile ya nguo, kuna wasema high profile, ma big celeb, ama celeb. Asa hii mnashika kwa kwenye wapeleka nguo wapi. Kila siku kuo mpya, kila siku kuo mpya, kila siku kuo mpya, kuo mpya, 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 mpya. Harudi yaki. Alafu, nye shida wazaa kwa niko wao. Labda hako na rumbiri, wanazita wardrobe. Kila time saa mimi kastrakcha tu nimeset hivo. Dogo. Toka kona guo zika mekontain guo zaku zote mpaka. Mpaka uniform. Haa hiyo ilikuwa nao high school. Lakini saa watu mia shida kwa kila siku. Lakini it's not of my business. Nisaa tu. Hafu kitu ikine pado. Haa tu urudia rudia guo huku na huku ushago na huku wetu. Ujumu na ni confuse. Wacha kuni confuse. Leo nakuona na hii guo. Kesho mtoto mtoto go. Unafanyanga nifikiria. Leo ni jana. Naona nikaa kukuyu siku ama ni nini ama kuchange tuka the same day. So, you story mjiyo mojaribu mreduce. Havu hatu wegina masile queena, tumuachanuka. Jana nilikuwa pahali nikona zile queen, hameigia kwa duka ya guo. Akata katipika ma selfie, selfie. Guo, kapigwa na best yake mingine mapicha kaa 70. Hatia kuja posta IG, nikajua kubiativa masile queen mnafanyanga. Afu hizo kuwa hafla kupikuwa kazi undisha kwenye zirikuwa. Mwiniko wala ananunua. Tini kujitesa kupesia testi. Kaika mtoshea. Unua hata kupika picha tuwane za IG. Uje tumemchanuka. Tumemchanuka. Na mwache yotabia. Yotabia tumemchanuka. Kwa ni? Kwa nini? Mwache yotabia. Sato ingina.